Tumechelewa mkutano ingine Nairobi. Kama wana ODM Kajiado chapter, tumepangana vilivyo kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu inafanyika kwa njia ya kisheria na njia pia ya kuleta haki kwa wana ODM. Tumekubaliana kulingana na katiba yetu ya ODM inaruhusu badala tuende kwa debe tusemezane, tuelewane, inaitwa kwa kimombo consensus. Sisi ni watu wanaopenda amani. Sisi ni watu tunapenda haki na chama chetu ni chama ya taifa na jukumu letu ni kuboresha chama yetu kuhakikisha kwamba inaendelea kuimarika. Na kama kiongozi wa ODM Kajiado, nitahakikisha kwamba tuko na muelewano na timu yetu inafanya kwa pamoja na sisi tunaendelea kuongeza wafuasi sio kuwapoteza.